Ndugu zangu, watu wanasema Ramadhani imeshaondoka. Laqad rahila Ramadhan. Ramadhani imeshafungasha virago. Ramadhani imeshachukua kilichokuwa chake na kuondoka. Nataallam. Tunajuta, tunaumia li rahili Ramadhan. Kwa sababu Ramadhani inatutoka, inaondoka. Lakini mwenye kusema anatuambia la tataallam li rahili Ramadhan. Usiumie wala usione uchungu wala usihuzunike kwa kuondoka Ramadhan. Lianna Ramadhana sayaud. Kwa sababu inaondoka Ramadhani, lakini itarudi. Walakin taallam. Lakini unapaswa ujute. Hal idha aada Ramadhan satakunu ala wajhi al-ardhi au satakuna min ar-rahilin. Je, hiyo Ramadhani ikirudi mwaka ujao, we utakuwepo? Au utakuwa miongoni mwa waliohama na kuondoka ulimwengu huu? Kwa hiyo kusikitika kwako isiwe kwa kuondoka Ramadhani. Sikitika kwamba je, Ramadhani ikirudi nitakuwepo? Je, Ramadhani ikija mimi nitakuwepo mwakani? Na ikiwa suala ni la au ndio, kwani hatujui? A'maru kulluha biyadillah. Mwenyezi Mungu ndiye aliyemiliki umri wa kila mmoja. Hatman inaweza Ramadhani ikarudi sisi hatupo, na hilo linawezekana sana, sababu wenzetu ambao tulikuwa nao mwaka jana hakuwahi kufunga Ramadhani hii. Kwa hiyo hii ina maana kwamba Ramadhani ulio nayo na siku zilizobaki katika hii kumi la mwisho, ni Ramadhani yako ifanye kama ndio ya mwisho, sababu hujui wewe kama utakuwepo siku za mbeleni. Kwa hiyo sum sawma muwadda, funga funga yako ya kuaga. Swali salata almuwadda, swali swala ya yule mwenye kuaga. Matendo yako yote yafanye kana kwamba ndo unaaga. Wakati wowote unaweza ukaondoka wewe, lakini Ramadhani inaondoka inarudi, inaondoka inarudi, inaondoka inarudi. Watukufu wa Islam, tuko katika kumi la mwisho, kumi ambalo wameshuhudia masahaba kumshuhudia Mtume sallallahu alayhi wasallam akifanya mambo makuu matatu. Idha dakhala al-ashru al-akhir min Ramadhan, linapoingia kumi la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, kana yuhyi laylahu wa yuqidhu ahlahu wa yashuddu mizara. Mtume alikuwa akiamsha watu wa nyumbani kwake, alikuwa akijifunga mkaja, alikuwa akijitahidi kufanya ibada, na alikuwa akihuisha usiku. Mtume sallallahu alayhi wasallam likuwa kumi hili matatu haya hayampiti. Anahuisha usiku, anajitahidi ibada, anaamsha watu wa nyumbani kwake. Watukufu, siku za witri zimeshaanza, na usiku wa jana pamoja na leo mchana wake ndio autar, maana ndio mwezi 21. Na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla insha Allah awe ametuandikia sisi kupata lailatu min layali al-qadr. Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla katika usiku huo ni upendeleo kwetu, ni fedha kwetu, ni upendo kwetu. Sababu Mtume alitutangazia umri wetu mfupi akasema, a'maru ummati ma baina 60 wa 70. Umma wangu umri wao wataishi umri mchache kati ya miaka 60 na 70. Anayevuka zaidi ya hapo ni bonus Mwenyezi Mungu amemjalia. Qalilul man yatajawazu dhalik. Ni wachache wenye kumaliza na wakapita zaidi ya miaka 70. Ni wachache. Kiwengi wao tutaondoka tukiwa na umri kati ya miaka 70 na 60. Mpaka mtume wa umma huu Muhammad ibn Abdullah aliondoka akiwa na umri wa miaka 63. Yeye na sahibu wake Abu Bakr as-Siddiq na wengi katika masahaba. Kwa hiyo ikiwa mtume wetu aliondoka hivyo, basi wengi tutarajie kwamba huo ndo umri wetu, na wachache watapenya katika umri huo, ni kama Mungu ni zawadi amewapa. Kwa hiyo tutengeze vizuri amali zetu kwa umri mdogo huo. Na miongoni mwa mambo ambayo yanaufanya umri huo kuwa extended na kupanuka ni kudirika Lailatul Qadr. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr.
Lailatul Qadri khairul min alfi shahr. Allah anasema huwa usiku wa cheo, usiku mtukufu, usiku wa fadhila ni bora kuliko miezi 1000, yani miaka 83 na miezi 6. Yeyote katika ummati Muhammad akafikiwa akapata Lailatul Qadri moja tu, akiunganisha na umri wake wa miaka 63 atakaopewa au 70, na ile miaka 80 ambayo Mungu amempa katika Lailatul Qadri, atakuwa mbali sana katika kimatendo kama alitumia vizuri fursa hizi. Sasa huo ni usiku mmoja umeupata. Je, kama umezipata Ramadhani 40, ukazipata Ramadhani 45 na zote ukaafikiwa kuupata Lailatul Qadri, piga hesabu ya miaka yako ambayo utakuwa umemtumikia Mwenyezi Mungu katika mema. Kwa hiyo ni zawadi ambayo isitupite, ndugu zangu wa Islam, kutafuta tafuta ndani ya huu mwezi wa Ramadhani, hasa 10 hili ambayo limebakisha siku chache kumalizika kwa Ramadhani, ili nasi tuongeze idadi ya miaka yetu kiamali na kimatendo mbele ya Allah. Huu ndio uzuri wa dini yetu ya Uislamu.